Hi guys and welcome back to yet another episode hapa kwa Moshi Mobendawa. Thank you once again for joining us. There is this drama going on between Mulamwa, Karo Sonnie na mtu anaitwa Ruth K ama ni Ruth ama anaitwa aje? Ruth na mtu anaitwa Kalamwah pia kwa hapo kwa mix na kuna kale katoto kingine ka bibi mama wa Mulamwa. So, first of all, congratulations Mulamwa. Amehama bed sitter ya 9K. Ameamua kutusetia bar. Ameenda mpaka kija ya 70K. Sijui wengine wetu tuanze wapi 70K per month. Anyway, amesema mfuko iko sawa, inaigia kakitu. Na pia nyumba yake ya ocha inaendelea kumalizika. So, hana ile pressure ya kulipa 70K na analipaga once a year. So 70 times 12, kama hesabu yangu ni kosei sana, naona kama ni 840,000. Anyway, haya, hawa watu wabili waliachana. Unajua udaku pia haitaki uzembe. Udaku haitaki uzembe na udaku inasema kesi ilipelekwa kotini. Sijui kama niwaanze kugawana. Sonnie akapeleka Mulamwa pale kotini, but sijui wamefikishana wapi. Sijui kama fida itaigililia hapo. But now hii side nyingine Kalamwah kamezaliwa, kasemekana sasa face reveal inakuja very soon. We are waiting for it online in-laws. Na pia nikitaka tujaribu kujiuliza, men, wanaume, mnatakaga nini? Mimi, maybe, be wako, ama babe wako, ama your love, amekufanyia kila kitu, amekuzalia. Na wewe due to some small differences, unaamua kumuacha, anakuwa baby mama. Na kukosea zaidi, unaanza kuleta ka bestie. Men, tuwabieni ukweli, hako ka bestie. Unajua heri ukuje tu openly uwabie your mama ama your girlfriend ama your wife ama your baby mama, umuwabie hapana, hii maneno haifanyi, wacha mimi nijipe shughuli. Instead ya uende uchukue ka bestie, tena tuone ka bestie, tena tusikie ka bestie kamepelekwa kwa in-laws, tena ka bestie kamepelekwa maternity kwa marakumoda na healthcare. So tell us what you think. Historia yote ya Mulamwa inakufunza nini? Hii drama yote. Kuna watu wanapenda hiyo drama. Na kuna watu wanasema vile tu Sonnie aliachwa, hata bebe Ruth ama anaitwa aje huyu mrembo wake huyu bestie, be ready. Wait for it. So tell us what you think. Mimi as Mheshimiwa Mulamwa sina neno. Kwa guku mendelemea, kwa wenyewe dio nitaweza.